Wiki ya nne na ya mwisho ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2015. Tunamshukuru Mungu kwamba tumekutana tena katika Maisha ni Nyumba. Habari za kwako mtazamaji popote pale ulipo na karibu sana katika Maisha ni Nyumba. Mwanzo wa mwaka huu tulimsikia mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba la taifa Tanzania akitueleza baadhi ya miradi ya shirika la nyumba la taifa Tanzania ambayo itakuwa ikiendelezwa mwaka huu wa 2015. Tupo hapa Kigamboni Muongozo ambapo ni mradi mwingine wa shirika la nyumba la taifa Tanzania unaendelezwa sasa. Ukiangalia nyuma yangu mimi utaona baadhi ya nyumba zinaelekea kukamilika sasa. Ujenzi unaendelea. Tayari kuna wale ambao washafanya taratibu za kuanza kumiliki nyumba hizi kwa kwenda katika matawi ya shirika la nyumba kuchukua fomu, kujaza, kulipia 10%. Wengine hata mabenki wameshawapa na mikopo. Wewe unasubiri nini? Tupo hapa katika eneo la Muongozo. Muda mchache ujao tutazungumza na mwenyeji wetu katika eneo hili ambaye yeye ni engineer, atatuambia zimefikia katika kiwango gani, zipo nyumba za namna gani ambazo zinajengwa katika eneo hili. Lakini pia tutakuja kuzungumza na yule bwana wa idara ya mauzo ya shirika la nyumba la taifa Tanzania akueleze wewe unawezaje kumiliki nyumba za shirika la nyumba la taifa Tanzania ikiwa ni hapa Muongozo au sehemu nyingine yote Tanzania. Lakini pia tutapata nafasi ya kuona na kusikia wale ambao tayari wanamiliki nyumba katika eneo hili la Muongozo hapa Kigamboni jijini Dar es Salaam. Kaa pamoja nasi. Jina langu ni Ephraim Kibonde. Maisha ni Nyumba ndio kwanza inaanza. Kama ndio kwanza umejiunga nasi hujachelewa. Maisha ni Nyumba ndio kwanza inaanza. Tupo Muongozo Kigamboni jijini Dar es Salaam. Upepo ukiwa ni upepo mwanana kwa sababu tupo karibu sana bahari ya Hindi. Huu ni mradi wa shirika la nyumba la taifa Tanzania. Upo wapi? Umefikia katika lengo stage gani au kiwango gani? Lini unatakiwa kukabidhiwa? Haya yote tutazungumza na engineer Elisante Ulomi ambaye yeye yupo hapa na kusimamia mradi huu. Engineer, habari za leo kwanza? Sawa mheshimiwa, habari za kwako? Salama kabisa ndugu yangu. Karibu. Kijana mdogo kama wewe umewezaje kusimamia mradi kama huu ambao mimi kwa macho tunaona unakwenda vizuri sana kufikia hivi sasa? Tunashukuru sana kwa sababu ni wa Tanzania. Lazima tujivunie Tanzania kwa sababu ni kijana ambaye nimesoma Tanzania na nimekulia Tanzania na nimeajiriwa na Watanzania, kwa hiyo naitumikia Tanzania. Kwa hiyo yote haya ni kuhakikisha kwamba narudisha fadhila na kuwaonyesha watu kwamba ndani ya Tanzania tuna vipaji na watu ambao tunaweza kufikisha na kutimiza malengo ya nchi yetu. Moja ya malengo ya nchi yetu ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanakaa katika makazi yaliyo bora. Engineer Lisante, naomba niambie, mradi huu wa Muongozo una nyumba za aina ngapi? Nikiangalia mimi naona kwa macho naona zinafanana. Labda kwa yule anayeangalia naye akiwa anaona hapa nyuma yetu, kama uliweza tunazo nyumba za namna ngapi na za aina gani? Tuna nyumba kubwa za aina, tunaweza kusema ni nyumba za aina mbili. Kuna nyumba za gorofa na nyumba hizi za chini za kawaida. Na katika hizi nyumba za chini za kawaida ni nyumba ambazo zina nyumba za vyumba viwili na nyumba za vyumba vitatu. Nyumba zote za magorofa tunazita townhouses. Hizi townhouses zenyewe ni nyumba ambazo zina vyumba vitatu. Na tumeangalia sehemu kubwa ya kuhakikisha kwamba teknolojia tunayoitumia na size, yani ukubwa wa nyumba, ni kuhakikisha tunatumia vitu vya gharama nafuu ambazo Mtanzania yoyote yule anaweza kumiliki. Kusema kwa gharama nafuu sio kusema utengeneze kitu ambacho sio imara. Thamani ya pesa mtu anayoitoa na quality ya kitu anachokipata nacho hicho tumekiangalia. Ukiangalia zaidi ya tofali ambazo tumetumia tofali za hydroform. Hydroform tofali ni tofali nzuri sana ambazo tumezifanyia uchunguzi na material yake tumeipata hapa hapa Tanzania. Kwa haraka haraka naweza nikakwambia ukiona mfuko mmoja wa simenti unaweza kutengeneza tofali 50 za hydroform, ina maana ume cut down cost kubwa kiasi gani. Ukienda haraka haraka, tofali hizi haziungwi na simenti kama tunavyounga tofali nyingine, ni tofali za kupanga. Kwa hiyo hapo unazidi kupunguza gharama. Ukiangalia nyumba haraka haraka tu unaiona nje haijapigwa plaster. Sio kwamba hatujapiga plaster tukimaanisha kwamba inaonekana ni vizuri, lakini at the same time uzuri wake huo huo tuna cost saving pale pale pia, kwamba hatujapiga plaster tumepunguza kiwango kikubwa cha cement na mchanga na
manpower, yani yule fundi ambaye angetumika kupiga ile plaster, lakini bado nyumba inaonekana kama unavyoiona. Ukiangalia ni sehemu ndogo tu ambayo imepigwa plaster kwenye madirisha ili na kwenye zile kingo za nyumba ili kuhakikisha kwamba unaleta mvuto fulani ambao ni mzuri. Kwa hiyo ndio hali halisi ambayo nakuletea kukuonyesha kwamba akili za sisi wa Tanzania zimetumika kuhakikisha tumefikiria kuleta kitu ambacho tunahisi kwamba na tunaamini kwamba ni sahihi kwa Mtanzania kulipa pesa yake ambayo inamletea kitu ambacho ni sahihi na chenye gharama ambayo ni sahihi. Kitu ambacho ni sahihi na chenye gharama sahihi. Mradi huu umetumia gharama nyingi kiasi. Pamoja na hii fedha zote zilizotumika, tayari watu wamekwishaanza kununua nyumba hizi. Wengine wanatamani hata wakaribie kuhamia kwenye nyumba hizi. Lini mtakabidhi rasmi mradi huu ili kwamba yule ambaye tayari ameshafanya jaribio au ameshafanya utaratibu wa kununua nyumba hizi sasa akajua baada ya miezi kadhaa na mimi nitakuwa naishi nyumbani kwangu? Tunategemea sehemu kubwa ya kuanza kukabidhi kuanzia mwishoni mwa mwezi wa tatu, tutakuwa tuna nusu karibia ya eneo zima tumekabidhi, kwa sababu ya mchakato mzima wa zabuni uliingiliwa na matatizo fulani hapo katikati. Mkandarasi mmoja ikabidi asimame kidogo, ambapo akakabidhiwa mkandarasi mwingine, ambapo huyo mkandarasi sasa hivi ndio anazidi kukimbizana na kuhakikisha kwamba tuna uwezo wa kuzuia na kufill ile gap ambayo ilijitokeza. Yeah. Kwa inawezekana ndani ya miezi miwili mitatu ijayo. Mpaka mwezi wa 4 tutakuwa tuko kwenye kukabidhi karibia sehemu kubwa ya nyumba hii. Kama wewe ni mmoja wa wale ambao wamenunua nyumba za shirika la nyumba la taifa Tanzania katika eneo hili la Muongozo, hayo ndio maneno mazuri ambayo unayasikia sasa. Kama una ndugu yako na rafiki yako wamenunua, kumbuka kwamba sasa yeye atakuwa kiito baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba, na wewe unaweza pia. Mwaka wa 2015 mwezi wa kwanza ndio sasa, bado kuna miezi mingine 11. Haya yote yanawezekana. Engineer Edison Tolomi, tunakushukuru sana. Asante sana. Tutakaporejea tutaona wale ambao wamepiga hatua. Wapo vijana wadogo kabisa. Wamefikiaje kununua nyumba hizi za shirika la nyumba la taifa Tanzania? Kaa pamoja nasi, uwasikie mwenyewe na wewe wakakupa msukumo wa kwamba ukafanya maamuzi mwaka huu ukamiliki nyumba zinazojengwa na shirika la nyumba la taifa Tanzania. Imeshirikiana na shirika la nyumba la taifa. Wao wanakuwezesha kupata mkopo ambao utakaoweza kununua nyumba kwa bei nafuu kabisa. Acha kutikisha watu na wewe mboto. Hiyo sio siri tena, na sio benki hiyo pekee. Zipo benki 12 nazo ni benki wa shirika la nyumba la taifa. Upo? Mimi mwenyewe jana tu nimejaza fomu yangu hapa ambayo naenda kujipatia mkopo huo. Kachelewa eh. Usisumbuke, jipatie nyumba yako bora na iliyokamilika na iliyozungukwa na huduma zote za msingi. Kutoka shirika la nyumba la taifa. Nunua nyumba yako ya kisasa kati ya nyumba nyingi zinazojengwa nchi nzima. Nunua kwa pesa taslim, malipo ya awali, au kupata mkopo kutoka kwa benki wa shirika. Nyumba yangu, maisha yangu. NHC, pamoja tunaweza. Bwana Munisi Tumaini Satima, kijana mdogo, umri wako sasa ni miaka mingapi? Umri wangu ni miaka 28. Unamiliki nyumba ambazo zimejengwa na shirika la nyumba la taifa Tanzania? Ndiyo. Umewezaje kufikia maamuzi haya na ukafanikiwa katika hili ukiwa na umri mdogo kama huu? Wahenga wanasema penye nia pana njia. Ni unaweka priority. Nini unahitaji? Unahitaji anasa za dunia au unahitaji uzee wako usije ukajuta? Kwa mimi nimechagua nisije kujuta uzeeni, nikaweka pembeni anasa za dunia, nikakaza roho kuja kupata nyumba ya National Housing. Miaka 28 ni jambo la kuvutia sana, kwamba yeye ameweka mbele kile cha muhimu sana katika maisha yake. Maisha ni nyumba, kwa sababu hata uwe mzee kiasi gani lazima ulale ndani ya nyumba. Mchakato wako ulikuwaje? Namna gani ambavyo uliweza kufanikiwa? Kijana naye kuangalia hivi sasa naye akapata tamaa kama wewe, akaanza kuwekeza, akajua njia napita ni hii. Mfumo wa National Housing ni mzuri. Unaweza ukaja na pesa taslim,
ukapewa dokumenti au ukalipa 10% ukapewa dokumenti ukatafuta mkopo. Kwa hiyo inakuwezesha, au kama ofisi yako inakuwezesha kupata mkopo, ukachukua mkopo baada ya kununua gari ukabrazameni mtaani, unaweza ukachukua mkopo ukanunua nyumba ukaheshimika. Hakuna baba mwenye gari, kuna baba mwenye nyumba. Ndio. Hakuna baba mwenye gari, kuna baba mwenye nyumba, ndio maneno ambayo anasema na kijana mwenye umri wa miaka 28 anayemiliki nyumba ambazo zimejengwa na shirika la nyumba la taifa Tanzania, eneo la Muongozo, Kigamboni, jijini Dar es Salaam. Neno lako kuelekea kwa vijana wenzio, angalau wakasikia nao wakatamani wawe kama wewe, baba mwenye nyumba. Neno langu kwa vijana wenzangu ni kwamba tuwe na malengo. Malengo yako ni nini? Malengo yako yawe elimu, baadaye upate nyumba. Yasiyo malengo ni anasa za dunia. Tumezoea kuzungusha round, unakunywa Henken huko viwanja vizito vile. Ndio maana tutalaumu, tumekuwa vijana ni watu wa kulaumu tu, tunalaumu serikali, tunatukana serikali. Sisi wenyewe tunahitaji katiba, sisi wenyewe katiba hata za maisha hatuna. Unalaumu ni watu wa lawama, wakati wewe mwenyewe kwa nini usijilaumu nafsi yako? Kwa nini unalewa asubuhi hadi jioni? Kwa nini wewe kila siku mwanamke unakuwa na msichana mpya? Tumekuwa ni watu wa starehe, wa kulaumu, hatujui zile priorities zetu. Kwa mimi nimeona, nimegutuka mapema. Kibonde sikufichi, nilishtuka mapema. Kwa nikaona it's the right decision to buy a house from National Housing. Yeah. No, naomba nimpe hongera nyingi sana bwana. Hongera sana bwana. Nashukuru sana. Naamini vijana mnaoangalia sasa na nyinyi mtafanya uamuzi unaostahili. Kuweka mambo ya muhimu kwanza. Starehe zipo, zitaendelea kuwepo. Lakini ukiwa na nyumba yako, ukiwa na starehe, utakuwa ni mwenye utulivu wa akili zaidi. Kulikuwa ni vile ambavyo ukiwa na starehe, lakini ukiwa hauna mahala pa uhakika pa kupumzisha mwili wako. Tunakushukuru sana. Nashukuru sana. Asante sana. Karibu. Asante sana. Huyo ni mmoja kati ya ambao wanamiliki nyumba za shirika la nyumba la taifa Tanzania. Kijana mwaka 2015, kwani usiwe wa kwako wewe na wewe ukamiliki nyumba kama vile mwenzio alivyoweza kuzungumza kwamba sasa yeye anaweza kusimama kifua mbele akiwa na nyumba ambayo ni ya kwake yeye mwenyewe. Tupata nafasi ya kumsikia mwingine ambaye anamiliki nyumba katika mradi huu wa Muongozo. Malengo ni jambo la muhimu sana. Shirika la nyumba la taifa Tanzania linaendelea na ujenzi wa miradi ya nyumba za kukati watu, za kuishi watu nikizungumza, zilizo bora katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Leo tukiwa Kigamboni, mradi wa Muongozo. Ninaye hapa Barbara Bategereza, mmoja wa wale ambao tuko nao Muongozo. Amepiga hatua na sasa anaelekea kumiliki nyumba itakapokuwa imekamilika, akaishi katika nyumba iliyokuwa kwake katika eneo hili la Kigamboni jijini Dar es Salaam. Ulifanya vipi ukafikia maamuzi ya kuweza kununua nyumba kabla hata hivi unaona haijakamilika? Nilikuwa na wazo la kumiliki nyumba kwanza. Namna gani? Lakini najua ni kwa neema yake Mungu, kwa sababu ni jambo ambalo nimekuwa nalo katika maisha yangu, nikijua kwamba lazima nimiliki nyumba. Kwa namna gani? Mpango wa Mungu. Lakini nimekuwa nikijua kwamba National Housing wana nyumba wanazouza kwa muda mrefu sana. Kipindi tangu wanaanza mradi wa Boko nafahamu, nimefuatilia na nilifanikiwa, kaka yangu mmoja akanunua nyumba kule. Nikifuatilia mimi mchakato huo wote mpaka kulipa mpaka mwisho. Na leo anaishi Boko nyumba hizi hizi. Ikaja project ya pili Mbweni. Wote hao walikuwa naishi nje. Nimefuatilia, akafanikiwa na yeye kakaangu mwingine kupata nyumba Mbweni. Zilipoanza hizi za Muongozo, nilisikia kwamba ni wakati wangu sasa mimi mwenyewe kumiliki nyumba. Umewezaje sasa? Mchakato wake ulikwendaje mpaka ukafanikiwa? Mshahara wangu ninapofanya kazi hauruhusu kuweza kulipia kununua nyumba. Nikajaribu kupikta katika benki wanazosema ni jamii yao wanazoshirikiana. Bahati mbaya sikufanikiwa. Baada ya kushindwa benki, nimejaribu kuweka hela yote ninayoipata ili niweze kupata kianzio cha kulipia hiyo nyumba. Na baada ya hapo nimekuwa nikianza kutafuta katika sehemu ambazo najua anaweza kufika. Bahati nzuri mimi nilikuwa na miliki hisa. Mimi nafanya kazi kwenye kampuni inayouza hisa za makampuni kwenye soko la hisa. Kwa hiyo ilinibidi niuze hisa zangu nilizokuwa na miliki ili niweze kumiliki nyumba.
Na ninamshukuru Mungu kwa kiwango ambacho nimeenda sasa hivi ni kikubwa sana. Ni asilimia kubwa. Zaidi ya asilimia 80 nimeshaweza kulipa, ndugu mtangazaji. Lakini sio jambo dogo. Barbara amejitoa, amewekeza. Aliamua kutoa fedha zake ambazo ameweka katika hisa zake. Akafika mahala, akaweka, akalipia kianzio na sasa amelipia zaidi ya asilimia 80. Anamiliki nyumba zilizojengwa na shirika la nyumba la taifa Tanzania, eneo la Muongozo Kigamboni jijini Dar es Salaam. Barbara, hongera sana. Na wewe pia unaweza kumiliki nyumba zinazojengwa na shirika la nyumba la taifa Tanzania. Twende kwa mwingine mmoja ambaye naye pia ameweza kuwekeza katika fedha zake na kununua nyumba ambazo zinajengwa na shirika la nyumba la taifa Tanzania, mradi wa Muongozo. Muongozo hapa kulia kwangu hapa, bahari ya Hindi iko karibu sana. Kigamboni hapa ndio maana kuna upepo mkali sana. Pembeni yangu ninaye Sahani Isaac. Yeye ana eneo lingine ambalo amenunua nyumba za shirika la nyumba la taifa Tanzania, si hapa Muongozo, lakini yeye ameka karibu zaidi na bahari na apata upepo mzuri katika eneo ambalo limetengenezwa kwa ajili ya mazingira, Kinondoni. Sehemu gani Kinondoni pale bwana Sainaza? Kinondoni maeneo ya Hana na Sifu. Pale kuna apartments ambazo zimejengwa katika majengo mawili ambayo ni pacha. Ni eneo zuri sana na kuna apartments ambazo ni bora sana, na kilo unavyozidi kwenda juu na upepo unazidi kuwa mzuri, kwa hiyo ni eneo zuri sana. Ndiyo, ndiyo. Bwana Sahani Isaac amenunua Kinondoni, sehemu ambayo ina upepo mzuri sana kama hapa tulipo Muongozo Kigamboni jijini Dar es Salaam. Umri wako ni miaka mingapi? Nina umri wa miaka 20. Umri wa miaka 20. Anamiliki nyumba Kinondoni. Wewe mkazi wa Kinondoni ambaye leo unatamani kumiliki nyumba bila kujali umri wako, je, hutamani sasa ukapiga hatua kwenda kuhakikisha kwamba unamiliki nyumba katika mwaka huu 2015? Sahani, ulifanyaje? Maamuzi yako uliyafikiaje na umri huu mdogo? Na taratibu zikaendaje mpaka ukafika mahala leo tunazungumza kwamba wewe una nyumba Kinondoni, Dar es Salaam? Ni swala ambalo wazazi waliamua kwa ajili ya mimi na baada yangu, na ndio ambao wamenisaidia mpaka kufikia hatua hiyo. Ndio. Ni wao ambao wameamua, na wao ndio ambao wameamua nyumba ile nimiliki nyumba ile katika umri huo. Wewe unajisikiaje sasa katika kipindi hiki ambako vijana wenzio sasa hivi wanahangaika na baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba, wewe tabu hiyo kichwani kwako haipo? Sifikiri kabisa, kwa sababu kwa sasa nafikiria tu kufikiria mambo mengine na sio swala la nyumba kabisa. Ndio. Jambo jema sana. Unafikiria mambo mengine, si swala la nyumba tena. Baba na mama waliamua. Leo umekuja huku mwenyewe lakini hauko na baba na mama. Nini kilichokusukuma ukaja katika mradi huu wa Muongozo? Nimeamua kuja kwa ajili pia kuangalia pia na huku hali inavyoendelea na ujenzi unavyoendelea. Nashukuru sana. Nimefurahi kwa sababu sasa naona Tanzania kama Tanzania tunapiga hatua katika swala la makazi, ni jambo zuri. Na nadhani linashusha mno gharama na ule usumbufu wa kila namna, na tunapata makazi ambayo ni bora. Ukiangalia hizi nyumba zimejengwa katika viwango ambavyo ni bora sana ukilinganisha na gharama, ni swala zuri sana. Na nadhani ni jambo zuri kwa sababu Tanzania sasa tunapiga hatua, kuna sehemu tunaelekea. Sahani Isaac ameona kwamba sasa Tanzania tunapiga hatua na sehemu tunaelekea. Nyumba za kiwango kilicho bora za shirika la nyumba la taifa Tanzania, yeye anamiliki, wewe pia unaweza kumiliki. Hongera sana Sahani Isaac. Nashukuru sana. Tutakaporejea tutapata nafasi ya kumsikia afisa mauzo wa shirika la nyumba la taifa Tanzania akitueleza ni namna gani ambavyo wewe unavyoweza sasa kupiga hatua ya kumiliki nyumba katika mwaka huu 2015 katika miradi ya shirika la nyumba la taifa Tanzania. Kaa pamoja nasi. Maisha ni nyumba inaendelea. Na wewe uko pamoja nasi, tumiliki nyumba kupitia Maisha ni Nyumba. Mjomba huku. Zungu. Unaishi wapi siku hizi? Unaishi kibonde. Ukimaliza tu hichi kibonde, kona ya kwanza utakutana kuna kibanda kidogo. Kuna choo unapita katikati. Ukimaliza chochoo kwa mbele utamkuta mama muuza miogo. Ukitoka hapo kuna kimfereji utaruka hivi kidogo. Ukitoka hapo sasa kuna kichochoro unaenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwangu. Sasa huku Zungu unaenda wapi? Naenda hapo chana kuchukua gari yangu. Maana jana nimerudi mwisho. Nikapaki mlangoni kabisa. Sasa huko umejenga au umepanga? Jenga nitakuwa mimi bwana. Pesa kaka. Tatizo pesa. Kuna nyumba za pesa taslim, kuna kulipa kwa awamu au kupata mkopo kutoka benki wa shirika. Usisumbuke, jipatie nyumba yako bora na iliyokamilika na iliyozungukwa na huduma zote za msingi kutoka shirika la nyumba la taifa. Nunua nyumba yako ya kisasa kati ya nyumba nyingi zinazojengwa nchi nzima. Nunua kwa pesa taslim, malipo ya awali au kupata mkopo kutoka kwa benki wa shirika. Nyumba yangu, maisha yangu. NHC, pamoja tunaweza.
Kama ndio kwanza umejiunga nasi, karibu mtazamaji. Maisha ni Nyumba inaendelea. Tumezungumza na kuona wale ambao tayari wamekwisha miliki nyumba katika nyumba zilizojengwa Muongozo, Kigamboni, jijini Dar es Salaam na Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania. Namna gani wamepitia katika mchakato huu? Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania lina utaratibu wake ambapo kwa kuwezesha wewe kumiliki nyumba kwa njia rahisi kabisa. Tunaye afisa mauzo, Deogratius, habari ya kwako? Salamu. Na heri ya mwaka mpya. Nashukuru sana. Mtazamaji anakuangalia, anatamani kumiliki nyumba. Ameona vijana hapa wanamiliki nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania. Nifanye nini mwaka huu na mimi nimiliki nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania katika miradi inayojengwa nchi nzima? Shukrani. Utaratibu wa kumiliki nyumba na Shirika la Nyumba la Taifa ni utaratibu mwepesi kabisa. Mteja kwanza anatakiwa walau afahamu mradi ulipo na ni kiasi gani bei ya nyumba. Ukishafahamu hivyo, unachukua fomu katika ofisi yetu yoyote ama kudownload fomu katika tovuti yetu, halafu unajaza fomu na kisha una deposit unaweka 10% ya bei ya nyumba katika akaunti yetu. Ukishafanya utaratibu huo, umekamilisha sehemu ya kwanza muhimu sana kwa ajili ya kumiliki nyumba na Shirika la Nyumba la Taifa. Utaratibu unaofuata ni kwamba tunaweza tukampa mteja chaguo la kwenda kukopa benki, ambapo atapata mkopo wa 90% ili kumalizia kulipia nyumba yake. Lakini pia kuna aina mpya ya utaratibu wa manunuzi ambao tumeupanga, ambao mteja tunaweza kumpa fursa ya kulipia nyumba kipindi chote cha ujenzi kwa kudunduliza pesa kidogo kidogo. Utaratibu huo ni kwamba akishalipia 10%, baada ya miezi mitatu, badala ya kulipia tena 90%, analipia 20%, alafu 70% iliyobaki anakuja kuilipa 65% kipindi chote cha ujenzi, alafu 5% baada ya ujenzi kukamilika kabla ya kukabidhiwa funguo. Huo ndio taratibu rahisi kabisa, ndugu mtazamaji, wa kumiliki nyumba na Shirika la Nyumba la Taifa. Muongozo, Kigamboni, tupo hapa. Nyumba hizi tumeambia kuziko za aina tatu tofauti. Kuna nyumba ambazo zina vyumba viwili, nyumba vitatu, na kuna nyumba ambazo zinaitwa townhouse. Utaratibu wake na gharama yake inafananaje kama mimi nataka kununua nyumba hizi au natamani? Hapa kuna nyumba za vyumba viwili za aina ya semi-detached. Semi-detached naita nyumba pacha. Vyumba viwili ni jumla ya shilingi milioni 52, vyumba vitatu milioni 69. Halafu kuna nyumba aina za dungu ama townhouse kama alivyosema ndugu mtangazaji. Townhouse type 1 ni nyumba ambayo ni dungu, nyumba ambayo unamiliki chini na juu. Kwa maana chini ni sebule, jiko na vitu vingine vya huduma za familia, lakini vyumba vya kulala vinapatikana juu, vyumba vitatu. Hii ya type 1 ambayo ni jengo moja lina nyumba mbili ni shilingi milioni 152. Halafu type 2 ambayo ni jengo moja lina nyumba nne ni milioni 37. Halafu type 3 ambayo ni jengo moja lenye nyumba sita ni milioni 105. Kwa hivyo tunawakaribisha Watanzania, nyumba bado zinapatikana, hasa hizi za townhouse zinapatikana na ni nyumba bora na maridadi, na sehemu kama unavyoiona pia unaweza kupata maisha maridadi, maisha ya kisasa kabisa. Asante sana afisa mauzo Deogratius, tunakushukuru sana. Tumejionea wenyewe na kusikia yale ambayo yamezungumzwa kutoka katika mradi huu wa Muongozo hapa Kigamboni, jijini Dar es Salaam. Wale wa upande wa masoko na mauzo wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania wametuambia miradi mingapi ambayo ipo na ukiwa ni mmoja wapo pia huu ambao unaweza kumiliki nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania. Lakini yule ambaye anashughulika na masuala ya ujenzi ametuambia ni namna gani ambavyo ujenzi unaendelea katika eneo hili. Hata kama ni mmoja wa wamiliki hujafika leo, basi umepata nafasi ya kuona kwamba nyumba yako imefikia katika kiwango gani. Lakini vile vile tulipata nafasi ya kuwasikia wale ambao tayari wanamiliki nyumba katika eneo hili, namna gani ambavyo wao wameweza kufikia wakafanya manunuzi katika mradi huu wa Muongozo wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania. Unasubiri nini sasa wewe? Tembelea moja matawi ya Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania popote pale nchini Tanzania, ukachukua fomu, ukaelezwa taratibu, na wewe ukamiliki nyumba ambazo zinajengwa katika eneo wewe ambalo unataka, na wewe ukawa mmoja wa wamiliki wa nyumba ambazo zimejengwa na Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania. Kumbuka pia unaweza kupata taarifa hizi kupitia tovuti ya www.nhctz.com. Hapo utaelezwa habari za miradi, gharama zake, na namna gani ambavyo unaweza kupata nyumba na mabenki ambayo yanaweza kukukopesha wewe ukanunua nyumba na kumiliki nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania katika miradi yake inayoendelea kwa mwaka huu wa 2015. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao tumeshirikiana kuletea kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba kutoka Muongozo, Kigamboni, jijini Dar es Salaam, Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, jina langu ni Ephraim Kibonde. Siku zote kumbuka, maisha ni nyumba. Kwa maoni au ushauri kuhusiana na kipindi Maisha ni Nyumba,
Wasiliana na shirika la nyumba la taifa kwa anwani ifuatayo. Tunalipokeza shirika la nyumba la taifa.